Kasarani Stadium ground, lakini pale ambapo tutafanya mkutano ni Kasarani open ground, pale ambapo umeona Bishop aki flag off mpangilio huu kwa ajili ya advertisement ya crusade. Mkutano huu unafanyika kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22 mwezi huu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya the government for its supports, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wanaomba kwa ajili ya mkutano huu. Kila mmoja ambaye angetamani kujua mpangilio ambao uko, magari haya yote ni kwa ajili ya mkutano, tukianza na huku kama cameraman atakuja huku. Magari haya yote ni kwa ajili ya mkutano huu, yataenda kila sehemu ya Nairobi na sehemu zingine za Thika na sehemu zingine za Machakos. Kila mahali, kila mlango, kila mahali utapata matangazo haya. Kwa ajili yake Kristo, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yake Kristo. Wakati mwingine tukihesabu hasara ambao Kristo alienda kwa ajili ya kutuokoa sisi, hatuwezi kuhesabu hasara ya fedha kwa ajili ya injili. Popote pale utasikia habari hii na kuona haya mabango, ujue ya kwamba tunakutana Kasarani open grounds. Kasarani open ground si mbali na hapa, ni mahali karibu sana. Ukija ukiulizia tu Kasarani open ground, pale ambapo Safari Rally huwa inafanya mikutano yao, uwanja ni huo. So just make sure that you prepare so early and come. Unatoka sehemu gani ya Kenya, unatoka sehemu gani ya East Africa, sehemu gani ya ulimwengu mzima, if you can make effort, find time, come. Natamani nikuelezee kitu fulani. Nilikuwa na mkutano juzi sehemu za Mombasa, 10 days in the presence of the Lord. Lakini yale mambo ambayo Mungu alianza kufanya kuanzia day one yalitushtua. Unajua Mungu amekupangia nini? Uko na hakika Mungu ataenda hasara hii yote kwa ajili yako bure? Na wewe unaweza kuenda hasara gani kumtafuta Kristo aliyeenda hasara hii yote? Mabango kila mahali, billboards everywhere, all over the country. And now we are launching advertisement, matangazo kila sehemu, kila mahali. May God give you grace to find yourself here. And may God bless you so much. Kila mmoja ambaye anaomba, it is my prayer that we pray more and more and more. On Wednesday, Thursday, Friday, our 3 days of prayer and fasting for this crusade. Don't just pray for yourself. Jaribu kuombea yule mtu ambaye ako na cancer anakuja kwa mkutano. Jaribu kuombea yule mtu ambaye ako na arthritis, yule ambaye ndoa yake ilivunjika, yule ambaye aliachishwa kazi. We don't pray for ourselves. Anybody who has the burden for this country. Fikiria kuhusu watoto 21 ambao walichomeka kwa shule, kwa dormitory. Angekuwa mtoto wako, ungepiga magoti 3 days kwa ajili ya taifa hili. Fikiria kuhusu wale ambao wamekufa na ajali, watu 12, barabara moja, gari moja. Utaenda magoti 3 days kwa ajili ya nchi. Fikiria kuhusu yale yote ambao unaona yanafanyika katika nchi hii, ili tukaweze kutukakongamana sote kwa pamoja, the capital city of Kenya, Nairobi, kwa ajili ya taifa hili. Sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Naamini ya kwamba naongea na mtu ambaye anaitwa intercessor, na mtu ambaye anampenda Kristo. Ukimpenda Kristo, utapenda taifa la Kenya kukuliko wewe mwenyewe. You can only pray for it, nothing else. There are people who are coming just to pray on Monday and Tuesday, yani tarehe 16 na tarehe 17. Vyombo vitakuwa vimepangwa tayari, just praying and praying and praying 24/7, praying and praying. Hakuna siku taa itakuwa imezimwa, hakuna siku vyombo vitakuwa vimezimwa, hakuna saa, hakuna maabudu.
kama ushawahi kuja New Life 10 days in the presence of the Lord, it is the same 24/7. Lakini utakuta Monday wiki ijayo imeanza, people are there praying and praying and praying. Kitambo ifike Wednesday, itakuwa ni mlipuko wa miujiza na ishara, sio kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili yako na kwa ajili ya Kristo aliyekuumba. Narudia, haya yote yanafanyika kwa ajili yako wewe. Wenda unaugua na umeona wengine wakipona kwa televisheni, ama umesikiza kwa radio, YouTube, Facebook. Dada mmoja alinishangaza jana, alikuja wakati ambapo watu wanamtolea Mungu, akasema pasa yave testimony, na amebeba mtoto na ako na mumewe. Nikamuuliza inahusu nini, akaniambia pasa, unakumbuka yule dada aliyesema hawezi akakuamini mpaka zae, sababu madaktari alimwambia hawezi zaa completely, na akamwambia mumewe kwenda huko na pasa Ezekiel. Jana alikuja na mtoto mvulana, amemzaa, akaniambia sasa ninaamini, uliniambia niende nilete mtoto. Huenda mkutano huu ni wako, upone kansa, upone arthritis, upone diabetes, upone alsasa. Mungu akufungulie milango ya kazi na ya biashara. Every effort for the cross, for the benefit of the gospel and the benefit of you. May God give you grace and plan well and early. Just come. Nimeambiwa na ofisa fulani polisi, askari akaniambia, pasta, unajua kuna mtu nimemtafutia mahali pa kulala na bado hako hapa, kwa sababu alikuwa amekuja mkutano na anataka akuone tu na aende, anatamani kuniona. Sidhani kama anatamani kuniona, anatamani kumuona yule Kristo anayenitumia. Look at that kind of faith. Imebidi askari amtafutie nyumba mahali pa kulala mpaka leo. Je, Kristo amekupangia nini? Don't miss this crusade at all cost. Hautoki mbali. Mimi nilikuwa na ibada 10 days niko hapa na nitarudi Mombasa leo. And look at this. Hautoki mbali. Waone hao watu ambao wamegaramika in uniform just to spread the gospel for your sake. All of them, the trucks are full, na wako na moyo wa kutangazia injili. Je, na wewe? Our teams are ready, but let us fast and pray for our country. This crusade is about healing over Kenya. Healing over Kenya. God healing our country. The bloodshed is too much. Deaths, accidents, fire deaths, it is too much. Let us pray for healing. Na kama Mungu ataponya inchi, iko wapi inchi bila watu wake? Naamini ya kwamba Mungu amepanga kukuponya. Akuponye magonjwa ambayo hujawahi kufikiria kwamba inaponya. May God bless you so much. Bye for now. Shalom. Even though the cameraman atakuwa anaendelea na kazi yake, he can show you around what God is doing and where we are. But please remember, just prepare to come. God bless you so much. Shalom. God bless you so much. Bye for now.